Halo. Inakuaje bro? Mambo yanaenda? Aisee kaka, nimefika kitambo sana hapa nyumbani aisee. Wewe uko wapi kwani? Yaani bro, yaani kiukweli yani nimemisi sana kukuona kaka. Shida moja njulio nikwambie. Hayo maisha bana. Kiukweli ni kupambana tu. Mna lolote. Mdogo. Poa. Basi pamoja sana. Karibu, kuko wazi. Asante. Shikamoo. Jambo. Jambo. Karibu. Asante. Samahani baba. Ndio. Bwana mzee Julio. Okay, Julio. Julio, ukoje naye? Julio ni rafiki yangu. Okay, rafiki yako, mnasoma wote? Samahani, naomba kumpata. Julio ametoka kidogo. Sawa, niko na shida naye pia nitampata. Basi, jaribu kuwasiliana naye. Sawa baba, nitashukuru. Apokee simu. Sawa, haina shida. Nitarudi hata baadaye. Okay, baadaye eti. Na kama akifika nimwambiaje? Rafiki yake Fei alikuja. Fei? Fei? Ndio. Okay. Haina shida mama. Sawa. Karibu tena. Asante. Najisikia uko huru kabisa. Asante. Dadi, shikamoo. Marhaba, jambo. Jambo, naendeleaje? Baba Mungu mwema, tunapambana. Mama yuko? Sijajua. Oh. Sasa. Julio, Namna. tusogee kidogo. Sawa. Dadi. Julio, Namna. nataka kwamba tukae kafara kidogo. Ndio. Kwa sababu kuna nyakati nyingi nitamani kwamba ningepata nafasi kwamba tukakaa tukaongea mawili matatu. Najua kijana wangu saizi umekuwa. Ni kweli dadi. Na masomo ndio hivyo, piga huko, ndio mnasubiri tu matokeo ni mambo fulani. Sasa kulingana na mazingira ambayo
yapo kwa wakati huu. Kijana lazima ujipambanue. Ujipambanue, ujue wakati, ujue mazingira. Sababu unajua na mimi nilikuwa hivyo. Mazingira niliyokuwa nayo na mimi sikuelewa kama mnavyokuwa kwa nyakati hizi. Sasa hizi tumeshatoka huko na kawaida ya dunia, kwamba wakati huo, katika wakati wa ujana huwezi kuelewa ujana. Kisha kufika kwenye uzee ndio utajua ujana nini, kwa sababu umeshapita. Naona sasa shida iliyopo. Kwa ndio maana nikaona kwamba nikuelekeze ni kulingana na mazingira tulionayo. Kijana unapoendelea kukua, na kwa kama umeyajua yote kama vile wazee wamepitwa na wakati, lakini ujue nao wametoka huko. Sasa tumeona mapungufu mengi huko. Okay, nisiwe na mambo mengi ya kueleza. Swala moja kubwa. Halo. Samahani rafiki yangu wangu. Naomba uje nyumbani mara moja. Haya sawa. Nimesoma sana, nimejua mambo ya mahusiano. Unapokuwa kwenye maisha kama mwanaume lazima umtambue mwanamke. Mwanamke ni mtu aliyetoka kwenye ubavu wako. Unaelewa maana ya kutoka kwenye ubavu? Nikisema hivyo unanielewa vizuri? Naelewa vizuri. Ni mtu aliyetoka kwenye ubavu wako, ina maana yeye asili yake ni ya ndani. Mwanaume asili yake ni ya nje. Naelewa? Kwa ndio maana yeye anacheza na akili ya mwanaume. Kwa sababu yeye ametoka wapi? Ndani. Kwa kama mwanamke ametoka ndani, anacheza na akili ya mwanaume kwa sababu akili iko ndani. Sasa nikuulize swali. Niulize. Karibu rafiki yangu mwanzo. Asante, nashukuru aisee. Na mimi nikaona si vema. Ule muda wakati unanipigia simu kulikuwa kazi nilikuwa nafanya, lakini nikaona acha nikimbie mara moja afu nikusikilize. Sawa. Niambie. Nina shida. Naomba unisaidie. Aha. Shida gani hiyo? Niambie. Hivi kwa mfano kuna mtu unampenda. Ndio. Alafu haonyeshi dalili yoyote. Kama ni wewe, utafanyaje? Aisee, hicho kitu kama ni mimi ndio kimenitokea. Nafikiri mtu siwezi kupambana naye kama haonyeshi mwelekeo wa kuwa na mimi. Kwa sababu siamini hata kwenye urafiki kwamba tunaweza tukafika naye mbali hata kama nikimbembeleza sana. Kwa hiyo kama ni mimi naweza nikaachana naye. Labda sijajua kulikoni, maana umeniuliza hili jambo. Mimi kuna mtu nampenda. Ila sasa nashinda pa kuanzia kumwambia. Lakini najisikia moyo unauma.
hata sijui nifanyaje. Nani anayeanza kumtafuta mwenzake kati ya mwanaume na mwanamke? Mwanaume. Kumbe bado mwanangu hujakuwa. Anayeanza kumtafuta mwenzake ni mwanamke. Tena? Kwa sababu wewe anakuandalia mazingira. Yeye mwanamke anatoka kwenye dressing table. Unajua dressing table? Sehemu zile ambazo wanajipamba pamba. Anajipamba. Pale ameanza kukutafuta wewe. Kwa unapokuja wewe kumwangalia maumbile yake, kwa sababu wewe anacheza na akili yako kichwani. Wewe unacheza na mambo ya nje. Kwa hiyo anatengeneza mambo ya nje kwanza kwako. Ili atakapopita tu mtoto huyu ameumbwa. Lakini alianza kukulia wazo mapema. Kweli. Umenielewa mpaka hapo? Nimeshakupata. Kwa ukiwa na ufahamu huo, utaelewa huyu mwanamke anafaa au hafai. Sawa. Ndio maana sisi wazee wenu tulipokuwa tunatafuta wanawake, hatukuwa tunaangalia umbile lake, tunaangalia staha. Fei, pole kwanza rafiki yangu. Asante rafiki yangu. Aise. Nafikiri mimi cha kukushauri. Naweza nikasema kwamba huyo mtu kama umepambana, umejaribu katika njia zote, imeshindikana. Mpaka sasa dalili unaona kwamba hakuna mwelekeo wowote. Naweza nikakushauri tu jambo moja kwamba achana naye. Kwa sababu siku hadi siku unaweza kujikuta tayari umekuja kuoana, lakini katokea kwamba mambo hayaendi. Na siku zote huwa wanasema matokeo haijawahi kusema uongo, kwa sababu kitu kishatokea tayari ni uhalisia wa jambo. Kwa hiyo mimi naweza nikakushauri tu kwamba kama mmepambana imeshindikana, achana naye. Labda sijui wewe unasema. Asante rafiki yangu kwa ushauri. Nitahitaji kufikiria. Fei, mimi nashukuru kwa kusaidiana katika changamoto kama hii. Nafikiri sina budi tena kuwepo. Mimi naondoka. Asante, karibu. Asante. Sikusindikizi bwana. Asante. Nashukuru. Karibu. Asante. Kwa sababu anayekuandalia mezani kule anakutafuta kwa kichwa ili akulaghai. Naelewa. Nimeshakupata. Basi kwa leo nilikuwa na kawazo tu hapo kwamba unapotembea huko mwanangu, najua umekuwa saa hizi. Kuna wakati mwingine utaingia kwenye mahusiano tu. Utatafuta mwanamke unataka uoe. Ili upate mwanamke wa kuoa, kaa uangalie staha ya wewe mwanamke. Usiangalie umbile. Usiangalie kujipodoa. Nimeshapata. Mimi niko ndani basi. Okay.